Ala, kumbe nyote ni wale wale. Wote ni wahanga. Sasa mimi niwaambie jambo moja. Binadamu tunaishi kisha tunaishia. Ila kama mkianza kuishia bila kusababisha wengine kuishi, basi kutakuwa kuna maana yoyote ya nyinyi kuishi. Sasa 15 hela. Unamatashiti. Najipanga maana ukinita unakuwa gana majambo mazito. Na kukuna kweli mazito ila sasa. Kuna jambo tu moja hivi nataka ushauri. Nipo hapa mama ushauri na kusikiliza. Mimi mwenzio. Yule jamaa yule jamaa alotupeleka kwenye Kigoma yule. Alotutafutia kile Kigoma kile. Na ni kabe. Aja kuomba ajira. Ajira? Watu kalini ukaanza kuajiri watu? Unanivuruga. Jamani, kaja kumwaga sera. Kabe huyo? Ndio. Ndio hivyo. Nikasema ngoja nimute mdogo wangu nimshauri. Nimsikilize naye ataniambia nini maana mtu mwenyewe nikila nikimwangalia simuelewi. Yeye namuona yupo tu namuona muuni. Twani mnajua simuelewi. Kiukweli mwenyewe kabisa simuelewi. Toka nifike hapa nimfahamu maisha yake simuelewi. Naona yupo tu vijiweni amekaa. Ndio hivyo kimkuta yuko yoyo nyingi simuelewi. Eh? Ila bwana kuhusu mapenzi na maisha ya mtu ya uhusiano. Kama amekupenda, mfikiria hata kidogo. Yule muuni, waone akiingia naingia gama mzima, ni miguu yote miwili, akiingia ni mzima. Kwa afu anaonekana anajua kupenda. Ana mahaba yani kwa kumuona tu. Kwa hiyo kama unataka kumpa mpe hata kinafasi kile cha uongo muangalie kidogo. Lakini sasa mtu mwingine kila nikimwangalia mimi, simuelewi. Yaani namuona muuni yule sasa. Ndio namuogopa. Kikweli mimi mwenyewe kabisa mwelewelewi. Toka nija hapa mtaani namuona tu ni mzee wa vijiweni. Yoyo nyingi. Yaani maisha yake kwa ufupi hayaeleweki. Ila ukija kwenye masuala ya mahaba, mapenzi, hayahusiani hata na maisha yangu. Alafu unajua yule muuni fulani yuko kwa hivi kimwangalia unasema yeye. Kwa yule anaonekana kama kakupenda kaingia mazima. Wala aingiagi nusu. Mtu ambaye yuko vile aingii nusu. Yaani anaonekana na mahaba na mapenzi. Kwa jaribu hata kumfikiria mpe hata kinafasi kaongo hivyo umuone. Bila sasa shoga yangu. Kabe ndio hivyo nakutaka. Na huyo nani? Nani? Jafari. Inakuwaje? Sa, uwe jafani sasa na nini? Tena. Sio tena, ujua maisha nye sasa hivu kusama utagemesho gangu mtu mmoja, mtafeli. Fari atakuwa kwa jafari na kabe atakuwa kabe. Wewe tena ulokuja hapa mna mgumbani ya mwanaume mmoja wanaki watatu. Sasa hivu unasema tena, wanini? Unajua wewe ngoja nikuambia mapenzi jinsi ya hivu. Unajua mapenzi wewe. Yani, unajua mapenzi unaweza ukampenda mtu kwa kitu yani kitu kidogo tu. Yaani unakuwa unampenda kweli kweli. Na pia unaweza kumpenda mtu by the way jinsi alivyo. Unajua? Yaani ukimwangalia tu vile alivyo, yani unajani kuna vitu unajua? Kuna vitu yani una feel. Unaweza kuongea. Naona nichanganya.
Sasa si akwambie. Mhm. Mimi hapo nakwenda kama wewe kote kote unapata. Kwa wewe kaa chini, tafakari, amua nani akwenda naye na nani kumwacha kule. Kama utaweza watu wawili, wewe kama utachagua mmoja wewe. Mimi niko upande wako kote kote. Yaki kukuta nipo, asipokuta pia nipo. Mimi wa kwako bwana. Yoka. Niambie mama la mama. Mimi na neno kwako Jafari. Mimi sina hata nzada kukupa hongera. Safi. Hongera gani tena? Zile zile tu. Maana sifa zako zimeiva kweli hapa mtaani na shogangu anakupambania. Sio poa. Mhm. Unajua nini? Mimi mbona sina maajabu yote. Afu sina kitu chochote labda cha kusema hivi. Akili zao tu. Ah, mchanganyo upo. Akili zao kipo kilichowachanganya bwana Jafari. Sio kusema ati akili tu. Yaani watu wazame tu kile slice bila kuja kuona kuna matokeo. Ah, sio kweli. Yaani azipite dakika 10. Ukikaa tu dakika, ugomvi. Ukiangalia nani, ugomvi unahusu nini Jafari? Ah, ongea bwana. Kipande hicho tu. Ah. Unajua kwa sambazi ya mota. Itakuwa Jafari unatumia dawa. Hiyo dawa ni tu yapi? Sio si washiri bwana, si wa manga unajua. Wenyewe tu ile mbwembwe nini, sio unajua. Unataka bwana utulie, unataka uwe na maamuzi, sio mara huyu, mara huyu, mara huyu. Watu watakuja kuumizana kwa sababu yako hapa. Mimi najua wewe unatafuta watafuta raza. Na raza toka umefikia kutoka bale mpaka hapo ulipo. Ushapita na raza nyingi sana ila unataka tu utulie kwa Mungu. Eti raza ya kaika. Unajua nini siwezi? Unachoongea kweli uko sahihi. Lakini katika kuchukua maamuzi lazima utulize kichwa unajua. Hema ukae, muangalie huyu, muangalie huyu afu ndio uchukue maamuzi. Wewe si unajua si mabaharia. Hema kwanza uone, yes hapa mali, hapa sio mali. Wewe njoo nyie pita hivi. Si unajua? Ila mimi nakupa hongera. Hongera hii sikupi, hongera hii nampa bibi mkubwa maana akajua kukulinda kitovu chako.
Mara akikosa kukilinda ungedondokewa nacho wala watu wasingepigana. Nani ngokipita watu wasema, "Kapita nani?" Joka la kibisa yule. Alina maajabu yoyote lakini kajitahidi ni mkubwa. Koga keka fresh. Eh. Kitu mkuki, sio? Hatari nakwambia. Siwezi na maajabu. Hadi mimi mwenyewe natamani kuzama nijue watu washogombania kitu gani. Maana dakika mbili kimewaka. Dakika mbili kaeka hatari. Anasa. Eh. Sana hizo habari. Poa bwana. Heka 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 heka. Ah, siawezi huyo. Siawezi kuonekana, siawezi tunakapa wenzio tunasukuti. Tunajiuliza siawezi yuko wapi. Tukaa hapa tunameza mate. Tunajiulizana, siawezi aondoka shanza kona kona zake. Eh? Nikiangalia mtoto naita, mtoto na kisula, angalia unywele huo, eh? Angalia kope, angalia umbo. Ah, mwanza koloi na kuna ndunda ndunda, tunatamani niingize miguu miwili. Mabuga bwana. Natolea kumezoea kwa sana eh? Shabda, wewe ndugu yetu bwana. Mimi mfanya biashara bwana. Pia tuna madeni ya watu, tuna vikoba. Sio nikakaa sehemu moja. Hali yenyewe unaiona, kila kupita azidi kwa ngumu. Kwa mimi nenda na wakati. Naangalia kipindi msimu wa vijola, naanza kupanga kupata vijola. Msimu mawese, naanza kugoma kupata mawese. Basi tuweze kuishi mjini hapa. Maisha magumu. Ana kumbe mjasiriamali eh? Wauza nguo, wauza nini? Ah, upo vizuri. Aki ya Mungu. Basi jambo zuri tupo na mshua hapa. Amna mnaje mwenye shamba. Tuingie hata 1000 tukapate maandazi hapo. Basi aweza tukuone sijui nini sijui nini sijui nini. Amna lolote. Hicho tu ndo mchokiacha. Na wewe bwana tuingie. Hapa heli tu. Wewe salama? Ya, nashukuru. Nashukuru amina. Kwa jina naitwa Shonda Nshundi wana. Mimi ni mjasiriamali ninayojihusisha na masuala ya kuuza dawa za tiba za asili. Kwa wale wenye matatizo ya maradhi ya mgongo, eh bwana. Wale wenye matatizo ya pressure, matatizo ya kisukari, eh chango kwa kina mama masuala ya uzazi uzazi wale. Au sio? Eh dawa zipo tena zipo za kutosha kabisa. Lakini vile vile bila kusahau na dawa za kumaliza tatizo la nguvu za kiume. Hasa kwa kina baba. Nayo dawa inaitwa mgosi hagona. Nayo mgosi hagona. Na hizo dawa nyingine pia ninazo. Kwa hiyo jamani, mwenye uhitaji, karibu. Nao unachafuza dawa wala kudhani safari mkubwa. Hasa hivi maisha magumu. Kwa kila mtu anaangalia jinsi ya kutafuta yeye atafanya tatizo la gani mpaka apate hela. Nenda zako. Na ni kweli kabisa. Wewe anavyoonekana huyu kwanza kakaa kashikilia mbele. Alafu nakwambia anauza dawa za kiume. Si mwongo huyu. Yaani wewe uliona wapi dawa zikazwa mtandaoni? Hiyo mtandaoni nakuletea. Wewe tapeli wewe. Unataka kututapeli. Yaani katika dawa zote ulizotaja umetaja dawa nzuri na nyingi lakini umekosea sehemu moja tu. Kutaja dawa za nguvu za kiume. Dawa za kiume haziuzwi. Dawa za nguvu za kiume haziuzwi kamwe. Sasa wewe ndugu yangu wewe tapeli. Tena wewe ikiwezekana hapa tunapiga simu sasa hivi tunakupeleka kituo cha polisi. Haraka sana iwezekanavyo. Na tunakuomba. Bora uondoke kabisa uondoke. Sisi hatutaki utapeli. Sisi tumekaa hapa tunapiga stori zetu. Utapeli wako kawafanyie huko. Sio hizo dawa tunazijua vizuri na tushawahi kutumia wengine. Lakini ni sio za kiume. Sawa. Hala ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Hapa limekushuka. Kama ulijipanga kutoka kwako kote huko nkamdhulumu Mpemba na wedhie hapo baba yangu umechamba. Hakuna wa kuibiwa kile slice kama hivyo hapo. Kama unajikuta wewe mtoto wa mjini kunyatelo zako, unapoelekea na kupiga zabala, na kupiga zapwani, jiangalie. Huna muda wa kukaa hapa. Baba usitongope kuna jambo hilo. Nguvu za kiume haziuzwi bali ninazo mimi kama mimi. Epita wende. Ah, labda mimi niwaombe razi kwa kuharibu kikao chenu. Mimi naomba muendelee kukaa. Muendelee na kikao hiki kizuri inaelekea na niombe razi kwa kuingilia katika maongezi yenu. Sawa? Basi katika itaji ambao mnazungumza malengo yenu yatimie, mimi wacha niende na utapeli wangu. Natutusi.
Lakini mpenda alisema lolipo. Siku hizi maradhi yako mengi, magonjwa ya mlipuko yapo kibao. Yapo. Hakuna maradhi wala makazi. Sasa niwaambie ndugu zangu. Ndao makuli, sibia mikapate kitongo cha moto. Hapa story tu. Heka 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 heka. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana. Heka mitaani. Hala. Muda zima. Hala ndugu yangu. Unaona mguu huu. Nimekuja hapa nahitaji ile dawa nikajiboost kidogo. Unajua tena vijana sisi . Hala. Nyie si mlikuwa mnanidhihaki pale na wenzako? Hala ndugu yangu, yale maneno tu hata kwenye dela yapo, usiyazingatie. Ndio maana pale nikachapuka chap. Nikaja hapa alafu istoshe pale kwa kuna mtoto wa kike na lile jamaa. Limbea lile. Nikachapuka batizi tumekutana hapa ayanyunyizie hapo basi hata kidogo. Hala kumbe, sasa nisikilize kwa makini. Unajua siku zote mficha marazi kifo umumbua. Balabala. Unajua katika zama hizi za ukweli na uwazi kwa vijana kama nyie mkishindwa kuwa wazi si tofauti sana mabazazi. Nyie mtakuwa ni zaidi ya mabazazi. Sasa nisiongee sana ili nikakuchoshe akili yako. 15 hela. Hala ndugu yangu hapo palefu. Nisiseme uongo. Hapo palefu vipi unaweza ukanipunguzia hata kidogo? Kaftatu hivi. Haishuki, hiyo haishuki. Mimi naona hiyo hela yako basi wewe endelea kufanya mambo yako. Kanywe hata pombe. Ala ndugu yangu. Ya 3000 kidogo tu sio nyingi, yani nikabosti leo tu. Kaftatu tu sio kingi yani kidogo. Hapana, kwa sababu unajua mimi na uhakika na dawa zangu. Dawa zangu ni dawa ambazo uwezi kuzipata sehemu yoyote hivi, na ni dawa madhubuti. Kwa kama 15,000 una kisu kimoja, basi mimi nashukuru. Nitapata wateja wenye uhitaji. Ala sawa basi wacha mimi niende. Nashukuru. Ya sasa hivi. Ala wewe vipi? Wewe vipi? Vipi? Wewe vipi vipi? Ah! Mwenye bwana ndugu yangu namsaidia kuuza dawa. Mimi yale kwa napita pita zangu nilikuwa namfuatilia huyu huyu. Aya mwambie sasa ulitaka kumwambia, mwambie kuna mimi nasikia. Sasa wewe suluhu unaondoka? Ondoka. Ah, nilikuwa mtafutia wateja. Wateja wenyewe wako wapi? Wamegaili. Mtaalamu, mwenzio na shida. Nimekufuatilia nilikuwa nataka unipe hiyo dawa ya nguvu ya kiume hiyo na mimi. Sala. Kumbe nyote ni wale wale. Wote ni wahanga. Sasa mimi niwaambie jambo moja. Binadamu tunaishi kisha tunaishia. Ila kama mkianza kuishia bila kusababisha wengine kuishi, basi kutakuwa kuna maana yote ya nyinyi kuishi. Sasa 15 hela. Ha. Mbona unauza bei ghali? Baba, nipunguzie kidogo basi, Nilegezee. Mimi mwenzio na shida baba, na shida mwenzio. Nikipata hiyo nitafly baba, na mimi nitachangamka. Mwili utakuwa shupavu baba, nitafanya kazi vizuri. Basi mimi nafikiri bora pesa yako ukaongea, lakini nakuhakikishia hutaona ndani milele. Ah baba. Baba, sikiliza. Hebu nisikilize basi. Nilekeze hata kidogo. Nilekeze kidogo tu. Unajua nimetoka South baba. Hamna kitu baba. Ala ndugu yangu. Huyo achana naye. Hela hana. Twende nyumbani, nilivyokuambia hela ipo. Yaani unanigia dawa ikiwezekana naifanyia kazi kabisa huko huko. Twende. Sasa sikiliza, unaye kiumbe. Nyie wote tulielimsha kuwa dalili. Mnafedheheka. Wanaume mnatakiwa muwe mashababi. Ushababi unahitajika. Sasa kwa sababu huu naye ana tatizo, lazima naye apate mgosi ya gona, Wagosi, ekai mambe za tigosho endima. Sasa ili mgosho endima, lazima apate mgosi ya gona. Sasa sikiliza kwa makini kutajia namba yangu. Namba yangu ni 0687139922. Nimesema kwa haraka ili uwe na ukili zako za kiubongo zichanganue na zifikirie kwa haraka ili tatizo lako pia ulishuhulie kwa haraka. Shughulika kwa haraka, shughulika kwa haraka, kwa haraka haraka iwezekanavyo ni haraka. Wewe bwana, kwa sababu wewe pesa unayo kichenji kiko nyumbani, naomba unifuate ili tuleke nyumbani kwako. Twende. Mbona unaye mwenye macho kasa mke wa kukaanga? Twende. Ma,
Tushaikosa hivyo. Ndakunta namba nani? Heka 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 mtaani. Heka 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 mtaani. Heka heka mtaani. Kugombania mabwana. Heka heka mtaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mtaani. Heka heka mtaani. Atena uchawi wo. Heka heka mtaani. Uyo pili maboga kiburuge. Na maija na mazoze. Heka heka mitani. Uyo mjalu kora da somoe. Heka heka mitani.